Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media, kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau like, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media. Kwa hiyo hili likae na litengewe bajeti kama ambavyo halmashauri zinashiriki kwenye 88, mwakani halmashauri zijipange kushiriki kwenye jambo hili. Lakini kuna makampuni, taasisi binafsi, wadau mbalimbali kwenye ndani na nje ya mikoa, tuwape muda, tuwape tarehe mahususi ili waweze kujiandaa kwa wakati, kwa sababu utaratibu wao ushiriki ni tofauti na taasisi zingine. Kwa tuwape muda. Wakati naisema mwaka jana mwezi wa 8, it was not a mistake. Tunajenga tamaduni, tunajenga culture, tunajenga attitude ndani yetu sisi ya kutambua fursa za biashara na kuzikimbilia. Sisi wana Morogoro tuwe wa haraka kwa kuchangamkia fursa hizi ambazo tunazipata, ambazo serikali yetu imekufungulia na inaendelea kufungulia. Ndugu zangu, nimefurahi sana kuona wajasiriamali wadogo, wakati, wakubwa, wa size mbalimbali. Na kama nilivyosema, lengo la maonesho haya ni pia kwamba yule mjasiriamali mdogo akija hapa atatumia fursa ambayo zitamnyanyua, atakwenda kwa katika daraja la kati, atapanda, atakuwa juu, and then we'll get new entrance. Tutapata wale wanaoingia sasa kama wadogo, wakubwa. Kila mtu anakwenda tukigraduate mpaka tunatoka tunafika kwenye malengo hayo makubwa. Mimi namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu mara zote ambazo amekuwa anakuja Morogoro, amekuwa amesisitiza umuhimu wa Morogoro kama mkoa wa kimkakati sana. Na mimi nilimhakikishia kwamba sisi wana Morogoro tunatambua dhamira ya serikali yake na tutakwenda sambamba na dhamira hiyo. Ndugu zangu, naomba nikwambie kwa tathmini ambayo mimi nimeifanya na watu wote wanajua, Morogoro hatujamwangusha Dr. Samia Suluhu Hassan, Morogoro hatujaiangusha Tanzania, tuko vizuri. Tunatekeleza dira ya mwaka 2050. Malengo yetu ni kwamba kufanya Morogoro kuwa ni Morogoro wenyewe, as Morogoro. Tunataka uwe ni mkoa wa uchumi wa kati kabla ya mikoa mingi sana ya Tanzania, hata wale ambao wana nguvu ya uchumi wa viwanda na uchumi wa biashara. Growth tunapanda wote tunakuwa na ukuaji, economic growth ya pamoja kama as a country, wote tukipima tunapata wastani. Wengine wanazidi, wengine watapungua. Sisi uzalishaji wetu wa uchumi wa kilimo ambao tunataka kuambatana na uchumi wa miundombinu hii inayopita yote hapa. Hizi economic infrastructure zote zinazopita Morogoro zinachangia uchumi wetu kwa kiasi kikubwa. Bila shaka tulikuhakikishia kwamba kwa wakati ule mashirika ambayo yalikuwa yamedhamiria kushirikiana na sisi katika shughuli hii, SMA zilikuwa 157. Lakini kutokana na sababu za hapa na pale, shughuli hii imeshirikisha SMA 88. Pia tulikupa mrejesho wa makampuni ya binafsi ambayo yalikuwa 60. Hatimaye ni makampuni 16 yaliyoshiriki. Lakini yale mashirika ya umma, public institutions, zilikuwa 16 na wameshiriki 10. Tunawashukuru sana. Na NGOs ambazo zimeshiriki 3. Kwa malengo ambayo tulikuwa nayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulikuwa tunategemea tuwe na washiriki 233, lakini hadi leo tuna washiriki 117 ambao ni 55%
ya malengo ambayo tulikubali kuanza nayo safari. Zawadi Athanas ni meneja wa mkoa wa Morogoro. Leo tuko kwenye maonyesho ya biashara hapa viwanja vya Jamhuri, na tumekuwa na nafasi nzuri sana ya kukutana na wananchi wetu, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kufika na kuona juhudi kubwa ambazo zimefanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kuleta mapinduzi makubwa kwenye nishati. Na sasa tumekuja na majiko ambayo yanatumia nishati nafuu, na tumekuja kwa ajili ya kuonyesha watu wote ambao watafika hapa na pia wafanyabiashara waweze kuona na kuweza kuelewa umuhimu na namna ambavyo hii nishati safi inaweza kuleta faida kubwa katika biashara zao wanazofanya. Kwa sisi lengo ni kutoa hofu kwa wananchi kwamba umeme ni gharama, lakini kwa matumizi ya majiko haya ambayo yamekuwa ni gharama nafuu sana, ambapo kila mmoja akifanya majaribio kwenye sehemu yake, kwenye nyumbani kwake, kwenye biashara yake, ataona manufaa ya kutumia jiko hili. Na basi umeme mwingi ambao tunazalisha kama ambavyo tumeona Mheshimiwa Waziri ametoka Julius Nyerere ametuambia umeme sasa hivi kwa kutosha, basi tunawasihi wananchi waingie kwenye matumizi haya na waondoe hofu ya kuona kwamba matumizi haya ni ya gharama, ya majiko ya umeme ni ya gharama. Lakini kwa sasa hivi teknolojia hii ambayo tumekuja nayo ni teknolojia ambayo ni nafuu sana, na wakianza kuitumia wataona faida zake kwa ukubwa sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana hapa kwenye viwanja vya Jamhuri waweze kupata elimu, lakini na sehemu yoyote ambayo wanaweza kupata kuuliza, kwenda kwenye maonyesho mengine au kupiga simu wapate elimu mbalimbali ya namna majiko haya yanavyofanya kazi, na basi wote tuweze kuhamia kwenye matumizi haya ya nishati safi. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, subscribe Moka Media kisha bonyeza alama ya kengele kuruhusu notifications. Usisahau like, kushare na comment kwa ajili ya taarifa zaidi. Moka Media.